Mtazamaji, aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Fred Matiangi, aliyekuwa katibu mkuu wa wizara ya mambo ya ndani Karanja Kibicho na aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai George KINOTi wametajwa na katibu mkuu tawala wa ICT Denis Itumbi kama kesi ya madai ya mauaji ya aliyekuwa naibu rais William Ruto yalikamilika. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji hii leo ameondoa kesi hiyo ambayo mwanablog wa wakati huo Denis Itumbi alifikishiwa mahakamani kujibu madai yake kuwa kulikuwa na mipango ya kumuua naibu rais wa wakati huo. Mahakama pia imegundua kuwa mashtaka hayo ni kinyume na katiba na hivyo kumaliza kesi nzima. Itumbi amewanyoshia vidole aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani wa wakati huo Fred Matiangi, naibu waziri wake kumradhi Karanja Kibicho na aliyekuwa boss DCI KINOTi kwa kesi hiyo. Nikinukuu maneno yake Denis Itumbi kupitia mtandao wa Twitter kama unavyotazama, "The court has thrown out Lamada charges describing them as unconstitutional. The end of Republic versus Denis Itumbi and Therese Sam is an opportunity to tell Karanja Kibicho, Fred Matiangi and former DCI boss KINOTi, shame on you." Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unalipi la kusema kulingana na ripoti yake Denis Itumbi?